ingine inakuambia uache. Hiyo sauti mnapigananga nayo inakuambia you are not going doing good, na kabisa unaona dhamiri inakuambia unafanya vibaya. Hiyo inaitwa personal level battle. Ni vita yako binafsi. Na hiyo ndiyo vita. Ikikushinda utaenda jehanamu. Hizi zingine zote kama ukishinda ya personal, hata upigane namna gani utaenda binguni. Haleluya kanisa. Kisalimia na kanisa kana tuko pamoja. Hii ndiyo vita. Galatians chapter 5 verse 26 imesema uchukue mwili na nyama uzipeleke msalabani. Is it Galatians 5:26 or 24:25? Wacha niwasome. Personal level battle. Nasema hivi. Those below, tuweke na Kiingereza, tusome na Kiswahili baadaye. Tusome pamoja kanisa. And those who are Christ have crucified the flesh with its passions and desires. Mutu aliye wa Kristo huchukua mwili anaupeleka msalabani pamoja na tamaa, passion na desire. Tuweke na Kiswahili nione hiyo ni nini. Kwa sababu kiniambia mimi nitasema ni karibu moja. Na hao walio wa Kristo Yesu. Tusome sisi wote pamoja. Wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Kwa hivyo aliye wa Kristo Yesu amesurubisha mwili, mawazo na tamaa. Unajua mawazo mabaya hauna. Ukishindwa kucontrol your mind through the help of the Holy Spirit, mawazo yako uwe na mawazo machafu. Hiyo mawazo machafu inaitwa personal battle. A personal battle ni ile unajaribu kupigana na wazo fulani. Na nimetumia hapa mara nyingi kuhusu especially the sins. Zile zingine watu wanafanyanga hawaonekani. The sins of pornography. Wewe unapenda kujionea picha za watu wakiwa uchi. Hiyo inaitwa the sin of the mind. The battle of the mind. Wewe masturbation inakusumbua. That is the battle of the mind. Wewe kuna inaitwa fantasy. F-A-N-T-A-S-I. Fantasy is a sin of imagination. Nimesema hapa tu, fantasy ni wakati unaona mtu. Unachukua mfano wa brother frani, dada frani, unaona mkifanya usherati, ukifanya mapenzi na yeye. Hiyo picha unaileta. You figure out whatever. Hiyo picha unaileta, unajiona ukiwa kwenye kitendo. Na ni mawazo. Hiyo inaitwa the mind battle. Na ni personal level battle. Na hiyo huwa inashinda watu wengi. Mtu kama huyo hana nafasi. Umeambiwa uchukue hilo wazo, ulipeleke msalabani. Hallelujah. Amen. Do you get my point? Na inakuanga mawazo ni vita. Tumeambiwa the desires za mwili. Mwili unataka. Lakini kitu kile unataka sio chapati au mandazi, ni kitu kitakosea Mungu. Utafanya nini? Sitafanya. Nitachukua mwili niupeleke msalabani, usurubishwe ndio utii Bwana Yesu Kristo. You must overcome that battle.